بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، حكمة عليه يا شيخ شعراوي رحمة الله عليه، الله يرحمه، أنا سمع: أنت دائما في نعمة من الله، فإن كنت في يسر وسيجزي الله الشاكرين، وإن كنت في عسر فعليك بالصبر، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. حسام الشيخ شعراوي رحمة الله عليه: أنت دائما في نعمة من الله، فإن كنت في يسر وسيجزي الله الشاكرين، وإن كنت في عسر فعليك بالصبر، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. يعني معنى من النهاية مزوري يكون أنت ووي دائما ني دائما ووي في نعمة من الله ووي ومزامة كتك نعمة زميزي مونكو دائما ومو كتك كميمنيو نعمة زاكي الله سبحانه وتعالى وحليوتي إلي وجوكم بونيشي كتك نعمة زاكي مولا سبحانه وتعالى. فإن كنت في يسر وكووي unajiona kumbuko katika mambo yako yote yamekuwa mepesi, maisha yako mazuri, basi kunatakiwa hapo wewe umshukuru Mwenyezi Mungu, na katika njia za shukrani kusema alhamdulillah wa shukrillah, katika njia za shukrani kufanya ibada zaidi na kumtii Mola zaidi, katika njia za shukrani kufanya mema yoyote yale, na hasa la mbele kutoa sadaka na kumsaidia kila mwenye kuhitaji. Mwenyezi Mungu anampenda mtu kama huyo. Hizo ndizo aina mbalimbali za shukrani. Ndio kwa maana akasema hapa katika aya, wasayajizillahu shakirin, na Allah atampa jaza yake au atawapa jaza zao wale wenye kushukuru. Ashakirina, kama Mtume alivyosema, Bibi Aisha alimwambia, unajitesa sana amna hivi, unafanya ibada kwa muda mrefu sana, na ilhali Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako zilizopita na zijazo. Akasema, fala akun abdan shakura, utaki niwe mja mwenye kushukuru? Yani kusali kwake mpaka miguu na mvimba katika jumla ya kushukuru. Kwa hivyo anatufundisha Mtume sala salam ibada qiyamu layl, yani na ibada nyinginezo na kufanya mema na kusaidia watu, kila jambo la kheri ujue kwamba wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu katika njia hizo. Na Mwenyezi Mungu anasema wasayajizi lahu shakirin. Hii masala yule ambaye yuko katika uwepesi. Wa in kunta fi usrin, na kama upo katika shida na dhiki na tabu, upo katika matatizo, faalika bisabr. Silaha yako kubwa subra. Ukiwa na subra, ukisubiri, jitahidi kusubiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subira yako itakufanya upate jazaa kubwa sana bila hesabu. Na katika jazaa muhimu moja kwamba Mwenyezi Mungu anakupa uwezo wa kusubiri zaidi katika shida zako. Na Mwenyezi Mungu hamkukalifishi jambo zaidi ya nguvu zako. La yukallifu Allahu nafsan ila usaha. Kwa hivyo subira yako ulikuwa nayo, uzidishe kidogo nguvu ili upate jaza kutoka kwa Mola wako. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kusubiri malipo yao bila hisabu, bimaana kwamba malipo yao makubwa sana. Wallahu alam.